Naam, tukisalia katika taarifa inayowiana na hiyo ni kwamba waathiriwa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 sasa wanaibua maswali makali kuhusu mchakato wa fidia unaoendeshwa na serikali. Waathiriwa hao, baadhi yao wakiwa manusura wa majeraha ya risasi, wanataka kuchapishwa rasmi kwa orodha walionufaika na mpango huo ili kuondoa mkanganyiko miongoni mwao. Vilevile wahanga hao wanashinikiza kufunguliwa mashtaka dhidi ya maafisa wa polisi wanaodaiwa kuhusika katika kufyatuaji wa risasi huo, pamoja pia na kile walichokitaja kama msamaha wa dhati kutoka kwa Rais William Ruto na serikali yake. Mwanahabari wetu Francis Otumwa na taarifa zaidi. Miaka miwili imepita tangu taifa lishuhudie mojawapo ya matukio mabaya ya umwagaji damu katika historia yake ya hivi karibuni. Lakini hata wakati Kenya ikiendelea kukabiliana na maumivu ya tukio hilo la pamoja, kwa baadhi ya familia zilizoathirika, mzigo huu ni binafsi na wa kudumu. Hii mkono venye kwa hivyo iweze shika chochote, haina nguvu kabisa. Ili kama ili affect nerves. Bado naambiwa mambo na upasuaji, hata naendanga therapy, naambiwa hii mkono wanajaribu tu therapy, lakini sijui kama itakuwa sawa. Ndio naambiwa bado upasuaji iko, na hata sijui kama nitafaulu hiyo mambo na upasuaji. Serikali ilitangaza mpango wa fidia wa shilingi bilioni 2 kwa waathiriwa wa maandamano, Rais William Ruto akizindua mpango huo baada ya kupokea ripoti ya mfumo wa fidia iliyoandaliwa na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu nchini. Hata hivyo, kwa wale walioathirika, mkanganyiko bado upo licha ya ahadi zilizotolewa. Mulisema hawa watu wa compensation ya human right walisema all total people ni 1800. But wanataka kutoa like 200 of them. Kitu mzuri ni ungepigia mtu simu mwambie wewe uko kwa list sababu ya hii na hii, ama wewe uko kwa list sababu ya hii na hii. Mtu wako nyumbani hawezi amka kutembea anangojea compensation yake, na maybe ulishamtoa kwa list. Kwa sana sana wakisikia sasa hivi wengine wamepigiwa simu wanashindwa ama mimi nilishatolewa, na hapo ndio penye uchungu inaendelea kuwa. Mbali na fidia ya kifedha, familia nyingi bado zinahisi zimetengwa na serikali na zimekuwa zikitaka msamaha rasmi wa dhati kutoka kwa Rais William Ruto. Wakati huo huo, zinataka uwajibikaji kutoka kwa maafisa waliohusika na mauaji pamoja na utekelezaji wa mageuzi yatakayozuia matukio kama hayo kujirudia. The government was genuine in this program. One, we could have had the government led by President William Ruto committing to Kenyans that there will be non-repetition of crimes. Rais Ruto amesema kuwa mpango huo wa fidia unalenga kutambua mateso walioyapata waathiriwa pamoja na familia zao, lakini haupaswi kufasiriwa kama kukiri wajibu wa kisheria kwa upande wa serikali. Si hatutaki kudhulumiwa. Ikiwa mpango huu wa fidia utatekelezwa kama ulivyopangiwa, basi utaingia katika historia kama mojawapo ya juhudi kubwa zaidi za fidia kuwahi kufanyika nchini Kenya chini ya serikali. Francis Otumwa, KTN.